My name is Chira. I'm Brian Chira. Na kama wewe si pesa, wewe ni pesa stress. Okay. Kama ni asa babe. Wewe si pesa. Wewe si stress. Where? Ebu tap your screen. Tap your screen. Tap your screen. Tap. Chira, what's nothing. Kwa kari hivyo mwanda hivyo. Takutoka. Ishia hivyo. Kwa watu hivyo nafanya hapa. Toka. Takutoka. Kafuta pesa Chira. Acha mwanda mingi. Toka hivyo. Enda. Kai aki sikuwa nobaya. Azi ishia. Uwe kati. Chikati ufala. Sikuwa nobaya. Sikuwa nobaya. Sikuwa nobaya. Sikuwa nobaya.